Asante, asante. Gabana Ojamon, Busia. Asante. Viongozi wa NASA na wananchi wa Kakamega mjambo. Yangu yatakuwa mfupi kwanza kuleta salamu za watu wa Busia. Mmezipokea? Na ningependa kusema Busia ni NASA. Busia ni NASA. Sisi hatuelewi ile kitu ambayo inaitwa independent kwa sababu itatuletea bahati mbaya, sivyo? Kwa hivyo tutahimiza watu yetu kule Busia wapigie vyama za ANC, Ford Kenya, CC ile ya Ruto, alafu na ODM, sivyo? Kwa hivyo mkitoka hapa muende mfanyie watu wa NASA nini? Campaign. Kwa hiyo Mr. kuchukua muda mrefu, Busia tumekuja watu wengi. Tunayo senator wetu wanawako, women rep, Florence Akapa, Bwana Wanjala, mbunge Akapa na wengine wengi. Asanteni sana.